Mtazamaji, tukitoka katika maeneo ya kaunti ya Mombasa, hebu tutue katika taifa la Afrika Kusini, ambapo naibu wa rais Rigathi Gachagua alikuwa miongoni mwa viongozi wa ulimwengu waliojumuika jijini Pretoria nchini Afrika Kusini kushuhudia hafla ya kuapishwa kwa rais Cyril Ramaphosa. Kwa niaba ya rais William Ruto, Gachagua aliwasilisha ujumbe wa kumpongeza rais Ramaphosa na wananchi wa taifa hilo kwa ujumla. Sherehe iliyofana ya kuapishwa kwa rais Ramaphosa katika majengo ya Union jijini Pretoria ilihudhuriwa na viongozi wa mataifa na wakuu wa serikali pamoja na waliokuwa marais barani Afrika na kutoka pembe zote duniani. Naibu rais Rigathi Gachagua alimwakilisha rais William Ruto katika hafla hiyo. Kinara upinzani Raila Odinga, ambaye anadhamiria kuwania wadhifa wenye kiti wa tume ya muungano wa Afrika, pia hakuachwa nyuma. Kwenye hotuba yake, rais Ramaphosa, ambaye anachukua hatamu ya muhula wa pili, alizungumzia masuala mbalimbali yanayohusiana na umoja wa taifa hilo. Ramaphosa alichaguliwa tena na bunge la Afrika Kusini kufuatia mkataba wa kubuni serikali ya muungano kati ya chama tawala cha ANC na vyama vingine vya upinzani. Alichaguliwa kwa mara ya kwanza mwaka 2018, ambapo alichukua mahala pa Jacob Zuma. Nancy Okware, Darubini.